Hello guys, hello team Wendy, hello team Zari, hello team Neema. How are you guys doing today? It's Wednesday and hope you guys had a wonderful day. Okay, I'm so sorry na upload the video so late. It's 30 minutes past time na nafanya voiceover. Nilikuwa na technical issues, aki hizi issues zimeshaanza tena, like, but I hope itakuwa tu sawa. I really apologize for this. Hope mmenisamea. Najua watu wamekuja kwa nini yangu wame refresh wanaadi wasijua na shangaa leo nimeenda wapi, but I'm sorry and nataka kuenda mbio pia. If you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly consider subscribing. I usually bring Neema and Zari updates. Yeah, hope you enjoy this one. So jana Neema Zari ya jana ilisha kama Lola amemaliza kuongea na Rispa akaenda. So Bien alirudi huko mali after Lola amemwacha mansion, alienda huko mali. Lola anafanya job, akaongea na Nina, akamwambia Nina amejaribu kuongelesha Lola but Lola amefanya nini, amekata kama nitamsaidia waende huko airport. Wakajaribu convince Lola, Nina akamwambia ni sawa, si wakaenda airport. Kwenda airport wakapata kama bado Lola hajafika. Wakajaribu kuongelesha Lola, wakajaribu Lola akakata. Akibina akamwambia kina kupenda nini, Lola akakata. Alikuwa like anaenda ni kama anarudi, like she was just stagnant at everything, but finally akaamua kwenda. Sasa ikafika kwa ndege, watu wakaanza kupewa vinyi, mnapewa nguo into aje, ni si attention, ni advice, like mfunge seat belts, muangalie kama like kuna kwanga na ka notebook hapo, mnasoma mjue venye tuku kunaenda kwa ndege, like that kind of information. So Lola alikuwa anaona ni kama huyo mtu anamuita, anamwambia Lola funga belt, sijui Lola fanya nini. So kuna hiyo part tunaambiwa wangu kuna ka booklet hapo, unasoma anything kuhusu the airplane. So kila mtu akachukua yake, ni Lola, ni Bien akapo anapologizia Lola. Kila mtu kwanza, at first ilianza kama Lola amekaa the opposite side, kulikuwa na two couples but they were so old. So alikuwa anashindwa akiangalia Lola, hadi Lola anashangaa nini mbaya na wao. Sikafika time, sio time yenyewe. So wakaanza kusoma hiyo booklet, unaona tu ni Bien na Bien anapologizia Lola, I'm sorry nini nini. Then akanyini, sijui kama part italetwa juu na feel like part kiletwa itakuwa so long, but let me just tell you the gist in it. So Lola anaona kila mtu amepewa hiyo nini booklet ya Bien, hadi hao makapos wanawaambia unajua sisi tumesameheana mara ngapi na tukua hapa, we've been together for so long nini. Lola haelewi venye kunaendelea, kidogo kidogo akijam na watu wakaanza kuwagombanisha. So akitaka kutoka, anaona Bien ameingia ndani ya airplane na ndege na maua, kila mtu alikuwa anaambia Lola forgive Bien, hadi finally wakasameana. It was so emotional, intense guys, ilikuwa ndoto. Lola aliamka akisikia nani huyo mtu anakabin crew anamtap, au mademo anahonga kwa ndege wakimtap, kumwambia afanye nini, amke afunge seat belt ndege itakwenda. So yeah, finally akaenda akafika. Kuna two some things kuta happen hapo kwa ndege, but ataenda afike kwa atafute huyo mtu alibook na mwenye walifanya naye partnership, wapatane then wa nini waongee, but Lola atapenda hiyo nini, like wenye huo mtu atakuwa anawaambia vitu like the area of which business itafanyika. So ataamua how about tuongee jio jioni, wewe ndio fanye tour then tutaongea masa zingine, akamwambia ni sawa. Sasa Lola akaanza kutembea around, alikuwa anaenda huko, nilikuwa Kampala ama ilikuwa ngani, Limpapa, I don't know the place. Akaenda huko, sasa alikuwa anaona saa zingine anapoona watu wanapendana, anafeel vibaya na kumka Bien wake nini, anasikia kulia kai, ilikuwa mwisho alikuwa analia. So Nina naye alikuja, so acha niwaze napata Nina. So Nina pia alikuja huku after Nina ameongea na Rispa. So Rispa ilipata kama Rispa alikuwa after amemaliza kuongea na Lola, alienda kulikuwa unakunga ile nini mahali Rispa alitanga kufanya nini suicide, kwa hiyo sijui rive alienda huko. So kwenda huko akakaa huko akaanza kulia, Kamala akamfuata huko. So Kamala alikuwa anataka kwenda kumuongelesha but akaona there is no need, akatoka akamwacha sorry pa kumuona. So kidogo kidogo nani Rispa akapigiwa na Nina akamwambia nataka kuja kwa mansion na watu tuongee. Si akaenda mansion, kwenda mansion nani akamwambia Lola, Nina akamwambia
mbona ulifanya hivyo? Kwambia mimi sikufanya anything mina bien. Yes, nilitaka tu revenge yangu, but nilimfikisha kwa room na kuna nikampeleta hiyo pesa, nikamwacha pesa hapo, nikamwandikia message, we didn't do anything. Kwambia wewe ulikuwa unaingiaje kwa room na unajua huyu ni bwana kazini yako shwali. Mi I feel like okay, acha niwapatie suggestion yangu hapa. Mi I feel like hawa watu hata hawaelewi Rispa. The time Bien alitumia Rispa, nobody was even empathetic with Rispa except from mamake. Kila mtu alikuwa like Rispa ameenda na mtu sijui nani nani, Rispa sijui, like everybody was just against it. Watu walikuwa na mlaumu. But since Rispa amefanya the revenge, everybody is still against her. I feel like no, it shouldn't be like that. Mi naona hey, mimi ningekuwa Rispa ningeuliza eh, na what of the time mimi Bien alinifanyia hizo mavitu zote, why, who was there to even support me, who was even there to cry with me? Yeah, mimi ningaongelesha watio banange hiyo, you have to shut up. So nina kaambia nina Lola na ni Rispa, I mean wewe kitu umefanya hivyo ni mbaya sana na umekosea ni Lola, na Lola ni sister yangu, so that is mean pia umenikosea, and sasa kitu kama ifanyike tena amejirudia tena, so taongea then finally Rispa aende. So Rispa kishaenda, ndio sasa nina tamua aende amit na nani, aende huko mahali Lola alienda. Sasa ndio huko amit na Lola, apate Lola kama Lola ni kama kwa place nyingine hapo, sije atajua je mali Lola yako, tena wapatane then waende kwa hoteli wa kule. Ninaambia Lola, by the way Lola, hey, unajua kwanza Lola tamwambia hey, nimekaa huku nimesikia umefanya vizuri kuja, nilikuwa nimeshaboeka nimelialia nini, then ninaambia hey, hata Bien by the way ako vibaya sana. Kwambia yeye msembe kusubia, kwambia guy, unajua venye sasa ni ngumu kupata genuine love, I wish ungejua, usiwaste yenye uko nayo please, Bien anakupenda sana. Lola katakata kusikia hato, amwe kutoka aende. Then kuna time Nina atapigia Dylan, basi ndamwambia partner, anapigia Dylan na ambie Dylan ameshapata Nina, kwa sababu alikuwa anajaribu kupigia Bien nani Luanda na but Luanda ashike simu, ambie ampata Lola, but anajaribu kumconvince, hope kila kitu chakuwa sawa, kitakuwa sawa, ambie ani sawa. Kumbe then ukipata Luanda mwambie nipigie, najaribu kumpigia na simu pata, kumbe ani sawa, ni sawa. So sio pata taisha hivyo. So after venye Rispa alitoka kwa Nina akaenda huko kwa kazi ya Lola. So huko kazi ya Lola ilipata kama Bien pia ameshafika huko. Bien ako na stress, anaona vitu za Lola anazirusha huko, ako like amepoteza something so so tangible, like kitu so expensive to him, so haamini. So atakuwa hapo analia ki regret nini, kidogo kidogo Rispa anakuja, then aone Rispa, tunamwambia Rispa, unajua mafanya Lola ameniacha, so kitu napenda sana imeniacha. Mwambia Rispa ataongea, anataka kuenda, hakutaka kuenda, Bien atamshika, mwambia kwani just kaji nimesema ni then nisipa mbia hey, na kama ulikuwa unampenda hivyo sana, mbona bado ulikuwa unanichatisha after umeoa, mbona ulikuwa unaniambia bado unanipenda na after umeoa eh? You didn't even think of that. Watagombana hapo na Bien wagombane, then nisipa mwe kujitoa, Bien abaki hapo akilialia. So on the other side, like hapo mali tanzia yenze exactly ni pali Pamela atakuja. So Pamela atakuja anini, ambie Suzi venye Suzi hafai kuwa na Rispa, yeye si mama mzuri, anaenda kumwambia Pamela ukweli, yeye ndo alifanya Bien ni muuaji, naenda aliplan kila kitu, Bien akaua na ile kadi akapanga venye Bien ataua nani, ataua huyo Dante na owe Lola. So ameshajua ukweli na Rispa hafai kuwa na mama kama huyo, anaenda kumwambia agi anarudi kai. Suzi atasikia ni kama anachizi. So si Pamela ataenda kupack, then akipack Stella atakuja. Stella mzee, hey, what's up? Ambie Stella kila kitu. Tamba, eh, hebu tunipasi pia mimi nikupeleke. So atakuja hivi kwa mlango. Suzi hawakutaambia uendi mahali. Kwambia naenda. Kwambia uendi. Hautamwambia, utasema anything. Kwambia lazima nitasema. Guy atanyonga Pamela, atamnyonga. Then nani atakuja? Mtu nani? Stella atawatenganisha hadi amtoe. Kisha mtoa watasukuma Suzi chini, then Stella won nani Suzi, kwambia usiwai guza sister yangu tena, usiwai kama unapenda maisha yako, don't ever try that in your entire life. Shamtreshe nivo, wamfukuze hadi nje, alafu wanini watoke waende. Kai Suzi ataangushwa huko chini, atakuwa anajihurumia. Sasa wataenda then wafike mahali anti Agi ako, ambia anti Agi kila kitu. Kae anti Agi atakuwa emotional. Asema aki nilijua huyu nani akwangi na ni mzuri, intention mzuri, but sasa hakuna mtu angai niamini. Sasa ona chenye imefanyikia Rispa. Kwambia kae anti, lazima sisi ndio tusaidie Rispa. Lazima sisi tuende tuokoe Rispa. Kwambia ni uko fiu Rispa atanisikia ati yeye atakusikia. So I think ndio kwa maybe patia kisha ndio wakubali wakuje wasaidie Rispa.
kwa mkono ya Suzy, but we don't know how it will go. So on the other side, nani Linda alileta Kanan huko kwa Kena, huko kwa Kambarage Hotels. So sasa wakaongea Kena kwambia sijui nataka food gani ni nini. So ilikuwa nani Suzy alikuwa anawasikia. Si after nani Linda kaambia Kena nenda kupitia vizuri nataka kumwambia ni sawa. Si akaenda. So kwenda sikina na kabaki hapo Kena alikuwa kwa wheelchair. Nani Suzy nani akakuja Lucy akakuja akaanza ku drive Kenan. Ai Kenan anashangaa. Ai kwani Linda ushafika huko usharudi haraka hivyo? Askii mtu akiongea akapelekwa kwa escalator, escalator kafungwa. So through hizo walls za escalator ndio anaona simjizo walls zaanga shiny. Anaona na Lucy. Ai akashtuka. Akambe Lucy unafanya nini? Lucy aongee. He Lucy akampeleka rooftop. Akampeleka huko, akaanza kumthreaten huko, akamthreaten, alikuwa hadi anataka kumsukuma. So ile like anaweka kichwa yake angalie chini, naonja kwa nini rooftop. Kenan alikuwa anasikia ni kama anakufa the next minute. Lucy alimthreaten hadi Lucy akampatia simu akamwambia apigie huyo Miriam, walete mtoto wake saa hizo. So akapigia Miriam, akamwambia Miriam, Kenan akapigia Miriam akamwambia Miriam alete mtoto. Kisha akapiga simu, Lucy akachukua simu akatupa. Kae kidogo kidogo. Wakina nani Luanda na Raymond na huyo nani mwingine wakakuja. Wakakuja wakasema wanauliza Malike Kenan nako. So akawaambiwa so, ile time Lucy na Kenan walikuwa hapo wanagombana, Lucy bado anathreaten Kenan, Linda akakuja kwa pata kwanza nini mbaya. Eh Lucy akamwambia hakuna. Akauliza Kenan what's happening? Akamwambia hakuna. Mehe ni sawa. Akafukuza Lucy. So kufukuza Lucy wakina Luanda pia wakapewa information wakukuja wakakuja. Nani Raymond akamwambia Linda wanafaa ku wanataka nani aende andikishe statement yake Kenan. Linda akasema wanaandikishaje statement na huyo mtu amefanya nini? Bado ni mgonjwa. Akamwambia angekuwa mgonjwa angekuwa hapa, angekuwa kwa nyumba. So ama angekuwa hospitali. I don't know why mmemleta hapa. So akamchukua kenda kumpeleka police station andike statement, but sinja kila naizi sema ukweli. Hali ongea hapo Linda alikuwa anasikia vibaya, but finally walimwacha. And yeah, that is basically what's going to happen today. Patikani ngine sitawambia, nimeharakisha sana. Oh, after mtoto wa Lucy ameletwa jioni, Lucy atakuwa anangoja kwa dirisha, anangoja mtoto wake vibaya sana. Then finally ataletwa, atafurahi. Then ahug mtoto wake, aongee na mtoto wake nini. So, akishafika kwa nyumba ataambia mtoto wake, kwanza aunti yake atamwambia, ataangalia aunti yake. Then, aunti yake amwambia ni duty ya Kenan, otherwise, singefanya anything. Akuongelesha nti yake akamwambia mtoto wake unafaa kulala sinde niko lewa kitanda. Chakapeleka mtoto wake kwa kitanda kurudi, alipiga nti yake, alianza kumslap. Mbona unanislap? Mbona wewe hata una utu, unachukua mtoto wangu just because of hizo my intentions zenyu. Alipigana na nti yake, alimpiga hadi akamfukuza nje, akamfukuza ni kama yeye mwenyewe nyumba. Alinda akamfukuza akamtupa nishuko kwa gate. So ile time anamtupa nishuko kwa gate ndio Dylan akakuja. Hadi Dylan akamuuliza what's happening, naendelea hapa. Lucy akamwambia nti yake arudi kwa nyumba. Ndio alikuwa ameshamfukuza toka nje aende. Akamwambia arudi kwa nyumba, arudi kwa nyumba. Sintaka arudi kwa nyumba. He, Lucy akamwambia na Dylan akamwambia Lucy what's happening? Suniambie naweza kusaidia. Akamwambia unaniuliza kama nani? Unanisaidia aje? Mimi sitaki kusaidiwa, huwezi nisaidia. He? Unaniuliza kama nani? Mimi ni nani wako? Unataka kunisaidia kama nani? Yo, alafu yana part. Dylan alikuja akakiss Lucy kwa cheeks. Oh my goodness. Huyo aunti yeye bila kwenda kwa nyumba akaenda akaanza kushimulia kwa window. Yo, alifurahi venye nani venye aliona Lucy nani Dylan anakiss Lucy. Yo. But sasa mimi nashangaa. Wao watanini aje? Wata benefit aje? Jo, I'm sure Dylan, yes, Dylan ataoa Lucy, but Dylan akioa Lucy, Lucy ana hiyo roho ya Kenan. Definitely ata nini, ata backbite Kenan, ata feature everything yenye ilifanyika. I think hapo tu ndio kwa the end of Kenan. Jue itakuwa kugumu. Alafu yeah, see I think nani pia atakuja huku mahali Lola ako. Ndio nani BN. Atakuja huku then aongeleshe Lola ni nini, then ndio wasawa rudiane. Hey, alafu by then hii movie sijui nisha episode sijui 100 eh tuko wapate pressure. Ile by episode zenye nani Dylan nani anakaribu kuzaa nina ni episode 120 something. Imagine ndio tuko 90s. So yeah, nami tuko mbali kumaliza hii video. Anyway, so long story short, that is what I'm expecting today and hope you'll enjoy this update. Bye and see you in my updates.
kaine mi nafaa kuwa 3 min 7 minutes tu na hata sijafanya. Bye, don't forget to subscribe, like and comment.